Taarifa zetu ni kwamba bunge la kaunti ya Nyamira limewasilisha hoja ya kutaka kumbandua mamlakani gavana Amos Nyaribo. Hoja hiyo iliwasilishwa bungeni na mwakilishi wadi maalum Evans Matunda, iliorodhesha madai kadhaa dhidi ya gavana Nyaribo ikiwemo utumizi mbaya wa ofisi, utovu wa nidhamu na kukiuka sheria. Hatua hii inajiri takriban miezi 10 baada ya gavana huyo kuponea kutimuliwa kwa madai sawa. Wakilishi wadi hao sasa wanatarajiwa kukusanya maoni kabla ya kumpa gavana nafasi ya kujitetea na kisha kuipigia kura hoja hiyo. Consider debate and approval of the removal of Honorable Amos Nyaribo, the governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. One, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. Two, abuse of office and gross misconduct.